anashutumiwa ya kwamba alichangia wale vijana kufirwa. Mheshimiwa gavana Mombasa hafai kukua kwenye cheo yoyote katika kwenye ODM. Kweli, hafai. Kama unapenda wakati. Hata katika kwenye kiti cha gavana, Mheshimiwa gavana Mombasa hafai kukua kwenye kiti yoyote hapa Kenya. Kweli, kweli, kweli. Ninauliza wabunge wenzangu, kama ule vijana alifirwa, kwa nini nyinyi kama wabunge hamujajitokeza kwenye parliament kuongea na kusutumu ile utendeje ya unyama katika kule Mombasa? Nataka kuapiri kwa kwenda kwenye ODM. Abdunashir gavana Mombasa hafai kukua kwenye ongazi yote ya uongozi. Yeye ndiye alichangia kwa sababu ule kijana ni bloga ya women rep ya Mombasa, Mama Zamzam. Alifanya makosa. Kuna sheria ambayo unafaa kumpeleka koti, lakini si kutuma wanaume kumfira. Pia gavana pia anafaa kushikwa, apeleka kwenye gereza Shimo la Tewa, Kamiti, Manyani, yeye pia afirwe. Iliyo tabia isiene. Hivyo sasa. Ndio hiyo tabia tena isiwahi fanyika. Yes. Hatuwezi kubali gavana mzima. Hata kama umetukana gavana, lakini gavana anafaa kujua kwamba kuna sheria. Hatuwezi kubali huyu gavana afai kukula kwenye ODM. ODM sio chama ya ulivani zoom. Yes. ODM sio chama ya ujambazi. ODM sio chama ya kulawiti vijana. ODM afai kuhusisha na mambo ya mrengo yote ya kulawiti vijana. Yes. Huyu gavana inamaanisha kwamba kesho nikimpiga kwenye chama atanilawiti. My friend, gavana Mombasa afai. Kiongozi Ali Hassan Joho, gavana Mombasa 001, Ali Hassan Joho waziri, tunakuomba kama vijana ya kwamba ondoa mambo ya gavana huyu alikuwa rafiki yako ndio umleta, ondoa katika kwenye chama cha ODM. Huyu jamaa kuwe raia. Mheshimiwa gavana wa Kisumu, party wa ODM, tunakutuma, tunatuma ujumbe kama bunge la mwananchi watetezi. Ondoa gavana Mombasa kama deputy wako katika kwenye chama. Tunatoa onyo. Hatuwezi kuwa na gavana ambayo anashutumia kwamba wale watu wake alimulawiti wako. Abdulrashid Maas, go. Gavana Mombasa Maas, go. Gavana Mombasa Maas, go. Gavana Mombasa Maas, go. Gavana Mombasa Maas, go. Hatutaki mulawiti kwenye chama cha ODM. Kwa majina ni Dan Owino Aluar kutoka Mombasa. Nataka kusema hivi. Gavana wa Mombasa, kwanza nataka kupongeza waziri wa usalama Kithure Kindiki kwa kuchukua hatua ya kisheria kusummon gavana wa Mombasa na waziri wa lands Mombasa kwa kushutumiwa kuhusika kwa mambo ya kulawiti kijana ambaye anaitwa Bruce. Nataka kuambia Kindiki hivi, sisi kama vijana Mombasa tunahitaji ulinzi mkali. Sehemu yetu ya kwenda choo iko hatarini mikononi mwa gavana wa Mombasa. Sehemu yetu pia imekuwa kitoweo. Sehemu yetu ya kwenda chooni iko hatarini mikononi mwa gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir. Kwa hivyo Kindiki, tunaomba usalama. Sisi vijana wa Mombasa tunaomba usalama. Nashangaa Mombasa, kwani hakuna senator? Hakuna senator mpaka sisi vijana wa Jakaranda ndo tuongee. Ndio mambo yasikike. Watu wanadhulumiwa Mombasa, senator amenyamaza. Hiyo si poa. Senator yuko wapi? Senator Faki, where are you? Haujaongelea hii jambo ndani ya Senate. Oya, msonge nyuma kidogo. Msonge bunge kidogo tafadhali. Haujaongea hii jambo ndani ya Senate. Umenyamaza. Gavana Abdulswamad amekuweka mfukoni. Umewekwa mfukoni. Senator Faki. Sisi tunasema hivi, tunapeleka ujumbe kwa party leader wa ODM Nyong'o. Nyong'o, ondoa gavana Abdulswamad Sharif Nassir kama deputy party leader wa chama cha ODM. Ameaibisha ODM. Yes. Raila Odinga ametumia pesa nyingi, ametumia nguvu nyingi kujenga ODM. Abdulswamad hatokuja kuharibu ODM kwa siku moja.
Gachagua aende, Gladys Wanga aingie. Nikimalizia. Yeah, malizia Mombasani. Sisi, mimi nilisema hapa. Huyo Ali Hassan Joho, watu wamwangalie kwa macho makali sana. Hey, hawa. Ali Hassan Joho si mchezo. Ali Hassan Joho alikuwa governor. Akapiga governor tamu ya pili. Akatulia, akawa waziri. Saini waziri. Sai Gachagua anatolewa, Joho anaingia. Mwangalieni Joho kwa macho mawili. Na sisi kama wapwani tunaambia Raila Amolo Odinga, sababu tunajua Raila ndo atapewa hii nafasi apatie mtu wake. Tunajua, we are not fools. Na Raila ukipewa nafasi patia Ali Hassan Joho, sababu Joho ndo amesimama na wewe kidete. Ile gari ambao Raila alipigwa nao risasi 18 ilikuwa ya Ali Hassan Joho, alipatia Raila Amolo Odinga. Ile pesa Joho ametumia ndani ya ODM, ukipanga hapa inafika USA. Tulia wewe hapa Mombasani. Kwa hivyo tunasema hivi, kila mtu apewe haki yake. Raila patia Ali Hassan Joho haki yake. Hajasoma. Mimi nakwambia kaka, Joho hajasoma. Hata Gachagua pia hajasoma. Joho hajasoma. Gachagua pia hajasoma. Gachagua hajasoma. Niambie Gachagua. Gachagua ameenda shule gani? Gachagua ameenda shule gani? Imainazi hata kiboko anapata. Asante. Wewe. Gachagua kuna sawa. Joho ndio ni kajina governor. Sawa, thank you. Thank you.